kuna bali nimepita pita katika mtandao wa X hapo. Nimeziona kuhusu Mayele, ameongea vitu, ameandika vitu fulani ambavyo kweli sisi kama Tanzania au mashabiki wa Yanga vimetugusa. Ya, unajua unapokuwa star lazima ni katika mitandao, yani uposti sana kuliko kuongea, yani kuliko kuwa muongeaji, yani ni bora uone posti vitu vinavyokuhusu wewe sana kuhusu kuwa unaongea habari ambazo saa nyingine zinaweza zikaleta vitu ambavyo si sahihi. Mayele ni mchezaji ambaye amecheza kwetu pale Da Young African. Sisi kama mafans wa Da Young African tunamkubali sana na tumempe respect kwa sababu ametuheshimisha muda fulani. Ila inapofika swala la kwamba Mayele anajisahau, anakuwa ni mtu wa mtandao sana, hii inakuwa inamweka mbali na ustaa wake, inamfanya ajivunjie heshima. Kwa mfano, imada leo nizungumzia kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wanamloga, sijui Yanga wanamloga, wanamtupia majini. Mimi naona hii habari sawa, tuwezijua kwa sisi ni binadamu, ndio naweza kaa nasema kuna ka ukweli ndani yake, au anaweza kaa anatumia tu njia kujitetea kwa sababu kiwango chake kimekuwa kama vile kimeshuka. Kile alichokuwa anakitegemea akijawa sawa, inakuwa ni kama vile anatutupia CMP la kwamba bana sisi ndio tunafanya vitu kama hivi, viongozi ndio wanafanya vitu kama hivi. Inakuwa sio vizuri kwa mchezaji mkubwa kama Fiston Mayele. Fiston Mayele ni mchezaji ambaye anapenda sana kufuatilia mitandao, anapenda sana kuongea mtandaoni. Sasa kama mtu hujamjua, unaweza kusema ni ukweli, ila mimi naona hii ni kama story kama story zingine. Sawa, siwezi kuwa na 100% kwamba anazungumza uongo. No, ila najaribu kuangalia maisha ya ustaa wa Fiston Kala Mayele. Yaani Mayele ni mchezaji, ila anapenda sana kutumia mtandao wa kijamii. Anapenda sana kuongea na mafans, anapenda sana kujibizana na watu mtandaoni, anapenda sana kujiproud, kitu ambacho inakuwa sio vizuri. Kwa sababu sisi ni binadamu, inatokea sehemu fulani ndio tumeteleza, tumekujibu hivi au tumekusakama kwa sababu labda uscore tulitegemea utafanya vizuri, lakini haikuwa hivyo, umeona. Kwa hiyo kuna wakati tutakupa challenge za maneno, tutakuzungumzia hivi, watu watakuzungumzia hivi, watakuzungumzia vibaya, vizuri, hiyo yote. Sasa wewe usipokuwa makini katika hizo kauli, ndio inatokea sasa kama hivyo, yani umetweet vitu ambavyo sio, yani umeandika tu ili mradi wewe kutoa kero zako ili kujificha, yani kutoa mwamvuli wako kujikinge na hicho kitu ambacho kinakufuata sasa hivi. Mimi naona kama Mayele anajikinga. Kwa sababu gani? Watu wanaona afanyi kama vile alivyokuwa anatakiwa kufanya. Umeona? Mimi naona na amesema kwamba leo atakuwa live jioni. Ya ningependa nijue ni muda gani atakuwa live, ili nipate kumsikiliza live atakachokuwa kikiongea bwana Fiston Mayele, ili tujue labda huenda kuna ukweli ndani yake. Ya natakiwa leo tumfuatilie, tumuelewe kwamba ni Mayele ndo anaongea hivi, anazungumza hivi, ni kweli labda kweli wanamfanyia hivi anavyomfanyia. Na kuna msemo unasema wezi mjua mchawi kaa wezi si mchawi. Maybe ashakutana nao katika anga zake na yeye katika yeye kutupatupa hivi na yeye. Basi ndo hivi katokee ikawa namna hiyo. Ila kiukweli mimi napenda kusema kwamba unapokuwa star, ustar ni mali. Ndo maana masta wengi huwa wapost sana habari kuhusu wao, wanapitia changamoto fulani lakini huwa waziposti sana. Hasa Mayele hicho kitu nadhani hajakifahamu, na mimi nimemfahamu Mayele alipokuja tu Tanzania, ila kuna wakati alitulia, ila baada ya kuanza kupata jina
alianza sana kuingia katika majibizano na watu huko mtandaoni, proud zikawa nyingi hivi na vile. Inakuwa sio poa, lazima mchezaji kama mchezaji au msanii, mtu yote famous ujue kwamba kuna wakati utapitia shida, kuna wakati utapitia raha. Maybe huku alivyokuwa huku alipitia raha kwa sababu ya watu waliokuwa wamemzunguka. Huko aliko kuna watu tofauti. Lazima utapitia wakati mgumu kwamba waliokubeba huko hawatakwenda na wewe katika safari yako uliokuwa kule. Kwa hiyo hicho kipindi lazima ukitambue kwamba huku sasa napitia wakati mgumu kwa sababu fulani na fulani na fulani waliokuwa wameniweka mimi katika level fulani hawako na mimi sasa hivi. Sasa hicho kitu kishindwa kukitambua, lazima itakupa shida bro. Lazima itakupa tabu. Kwa lazima uelewe kwamba Mayele, mimi namuomba tu asiongee sana katika mitandao ya kijamii. Anatuzalilisha sisi kama mafansi wa Yanga, umeona? Yeah. Anavyoongea vile vitu mimi sijapenda. Lazima ukubali kupitia nyakati fulani, na mafansi tunaweza ongea kitu tukuvuruge ili tujue wewe utareact vipi, because sisi ni wengi tunaweza ongea huyo akaongea. Huwezi jibizana na watu wote, kwa hiyo lazima ukae kimya kulinda heshima yako. Sasa unavyoongea vile da, kiukweli unatoa mchezoni. Cause afu kitu kingine, mimi nilikuwa naomba Tanzania tupunguze shobo na watu ambao sio mataifa yetu. Ya tupunguze shobo. Sawa, amefanya vizuri, tumpe sifa zake. Ila anapotoka nje yetu tumwache, tumtakie heshima zote, tumpe baraka zote. Lakini tusimfuatilie sana hadi huko aliko. Shida inaanzia hapo. Yaani unamfuatilia sana mtu mpaka huko anakokwenda. Yaani anakuwa anaona nyinyi mnamfuatilia. Kwa hiyo mnamjengea ni fulani kwamba mimi hata fanyeje, mimi kule ndo top, mimi ndo kila kitu. Yaani mimi ndo tangu niondoke hata tuweze kupatikana kama yule. Hapo mnakuwa sio vizuri. Unaona kama nchi zingine, ukitoka umetoka unaenda kutengeneza fan base nyingine huko na kuelekea. So mimi nilikuwa naomba Tanzania tupunguze kuwafuatilia watu ambao tayari wameshaondoka katika mikono yetu. Tuwaombe, tutie tu baraka, sawa, tuwapongeze wanapofanya vizuri, lakini sio kuwafuatilia sana ile in deep, yani tunasahau kwamba da, yani inakuwa kama ni ndugu yako sasa. Umeona? Hichi kitu ndio kinafanya sasa hivi ya watu wanakuja wanaongea tu vile wanataka, wanaongea tu vile wanavyojisikia kuongea, wanashindwa kutu respect. Unajua sasa hichi kitu sio kizuri. Hichi kitu kinatuumiza sisi kama wana Yanga. Hichi kitu kiukweli mimi sijakipenda. Ya Mayele ni mchezaji mzuri, lakini anatuvuruga yani. Ya natuvuruga. Kukosa African isikufanye basi wale watu ambao wanakuwa naongea mabaya kuhusu wewe basi onekane kama ni sisi. Umeona? Kubali, yani matatizo yanapokuandama kubali. Maana mbona wakati wa furaha zikikuandama furaha unakubali, unafurahi? Kwa nini shida zitapokutokea unaona kama vile kuna wachawi nyuma yako, kuna watu wanakukwamisha? Naweza nikasema sawa, maybe ni kweli watu wanakukwamisha, lakini ndio binadamu tulivyo. Binadamu tuko hivyo yani. Lazima ukwame, lazima ufly. Kuna wakati uto fly muda wote kwa sababu tuko wengi katika hii dunia. Maana wewe unakapopata fly kuna mwingine kula analia. Yule akipata fly yeye lazima na yeye ulie. Yaani tuko hivyo. Tuko hivyo. Kwa hiyo Mayele, mimi leo napenda nimsikilize atakachoongea ili nijue anamaanisha nini. Cause da, hizi habari nimekutana nazo huko tu nikaona da, ngoja nitie neno na mimi hapa ili nijue itakuwaje leo. Napenda ningejua time ambayo atakuwa online, napenda kumfuatilia live na mimi niwe naye live pale nimsikilize anasemaje. Bwana Fiston Kalala Mayele. Ni hayo tu. Watu wangu wa Two Boys TV.